Ore olarrabal loong'wesi oltung'ana naa enyamali sapuk naisul toolaramata oonyikita naaramatieki ing'wesi. Eyawua enkumoi oltung'ana ong'wesi enyamali tenkaraki nemeeta enemeyieu endaa wewueji neirrag tepuan enye. Eitobirua enkayioni oolarin 11 oing'ua Entasopia, orkerenge lorkeju odo, enkoitoi nalelek naisikeyie inkoiliin aitalam olchamba. Laban Ndirango, enkayioni esukuul Entasopia, naisuma sii oshi tenkaji natumieki eng'eno tooldukai CIC, natayiolo eneiko pee esikie irkileleng inkoiliin naisumita olchamba leng'otonye. Kejo Laban keiba inkoiliin naa ina paa keinok oljiko nepik enkoitoi naimu inkoiliin nemitiki empuruo inkoiliin enya olchamba. Jina rangu ni Laban Ndirango, nasomea Entasopia Primary School. Kifika Shabani, naeka jiko mahali wanyama kama swara wanaopita. Nikiwasha jiko, inatoa mosi, inafukuza swara kama na digidigi. Swara na digidigi hawapendi hii harufu ya moshi. Ninafurahi kwa sababu mama halali Shabani akichunga. Badala yake tunatumia hii jiko. Nawahimiza wakulima wengine watumie mbinu hii, sababu imetusaidia sisi hapa Nguruman. Sasa mimi naitwa Thomas Nganga na mimi ni wakulima, ni mkulima hapa Nguruman. Sauli ya kufukuza swala sababu inakuja kutuharibia hiyo mimea. Tunatengeneza jiko aina, tunaweka hii mafi ya busi, tunaweka moto ndani. Hiyo ikishika moto sasa, hiyo moto yake inaanza sasa kufukuza hiyo swala. Ore sininye Justin Arasa Nyamori na olaremoni toonguruman oitanyamala nkoiliin enkata naado, netareto sininye irkileleng aisikie nkoiliin. Keitushulake irkileleng wenkare neing'oling'ol paa keeli mbenek oonkaitubulu, neitonyim nkoiliin nena aitubulu. Majina ni Justin Arasa Nyamori, ni mkulima hodari sana wa hapa Nguruman Kajiado District. Mi ni napanda hokra, ravaya na biringanya. Swara na digidigi zinanisumbua, zinakula hii shamba yangu majio ya usiku kuanzia saa moja mpaka saa 12 asubuhi. Usipolala shambani upati kitu, kwa sababu zinakatakata matawi, alafu inabaki ni vichiti tu nasimama katika hii shamba. Swara na digidigi zinaniangamisha katika maisha yangu na hii ukulima wangu mimi nafanya. Zinakatakata na zinanipeleka hasara. Hili wakati nao yadia mimi naenda kuhitaji masao, nakuta simeangamisha na simemaliza. Hata kama swara na digidigi zinaniangamisha, mimi nimekuja na mbinu yangu mpya ambaye nimefikiria nikaona itaniokoa, na nimeshafanya na imeniokoa hii utafiti wangu yote, chinzi ambapo nitaokota mbolea ya mbusi. Naingia shambani, naenda nachota maji na chasa katika ndoo, alafu nakuta na ikoroga inakuwa kama supu, alafu namwagamwagia hiyo hokra, na saa hii hata swara songei katika shamba yangu, na ninaona ina nawili na haina matatizo yoyote. Imenisaidia katika kufukuza swara katika shamba yangu, na ninaonelea katika huu ujuzi wangu wakulima wote ambaye anataka kutumia hii utafiti wangu haitumie, kwa sababu iko nafuu na itamsaidia. Sidere nikindobulu eng'ena niking'arie kulikae ooyiu peere tenkishui enye.